Man City kupigwa nyumbani 2-0 na Crystal Palace. Ulichukuliaje? Man City walipotea kwenye mchezo haswa mwanzo kufungwa lile bao la dakika 6 tu na Wilfred Zaha. Mwanzo liliharibu game plan kabisa ya Pep Guardiola. Na ukiangalia ukiendelea hivyo kidogo kabla amalize first half, Aymeric Laporte akapewa red card. Kwa hivyo kwa kwamba mwanzo wako chini bao moja, alafu pili ni kwamba wanacheza wakiwa watu 10 uwanjani. Ilikuwa ni vigumu sana. Ukiangalia Palace ni timu ambayo imekuwa muiba sana kwa Man City. Si hata hii season 2. Maana ukiangalia wamekuwa wakiwa surprise mara kadhaa katika hii ligi kuu Uingereza. Kwa hivyo kupigwa 2-0 ilikuwa ndio shock of the weekend across Europe. Tottenham Hotspur kupigwa 3-0 na Man United imeleta issue sana. Sababu sasa kuna wale wanasema kwamba Nuno Espirito Santo ambaye ni kocha wa Tottenham sasa aende nyumbani. Na shinikizo za Ole Gunnar Solskjaer zimepungua. Utasemaje hapo? Nuno Espirito, kulingana na taarifa ambazo tuko nazo, ni kwamba huenda wakati wote hii wiki akafurushwa. Maana ukiangalia baada ya kupigwa jana, bodi ya Tottenham imekutana na imeafikiana kwamba huenda kamfurusha. Wanaona kwamba si the right coach wa kuipeleka hii timu wanakohitaji huu msimu. Lakini Ole Gunnar? Ole Gunnar pressure imepungua? Hapana. Ukiangalia kwamba Ole Gunnar wale wenye timu kwamba bado wanajadiliana, wakiangalia kwaojua kwamba kitu kikubwa huwa ni ile release clause, kwamba ndio watamtema, lakini wakimtema itabidi kwamba mlipe pesa zake zote za kandarasi na au ule mkataba. Kwa hivyo nafikiri hapo ndio wenye timu hawaja kubaliana, lakini naona kwamba licho kwamba alirejea kwa kushinda mechi yake dhidi ya Tottenham 3-2 bado haitoshi ku convince mashabiki na stakeholders na pia wale wenye timu kwamba timu iko sawa. Maana ukiangalia kwamba hata bado wana struggle sana, hata huo ushindi wa Tottenham wali utafuta sana, na ni kwamba haikuwa mechi rahisi vile kwao. Na tuangalie kwamba hii wiki pia wako na Champions League ambao pia ndio itakuwa inatupa pia mwelekeo halisi kwamba timu hii inatoka wapi naelekea wapi. Lakini kijumla kivyangu nafikiri ni wakati mwafaka wa kuwa replace hawa makocha wawili, Nuno Espirito wa Wolves au Tottenham kuradhi alikuwa Wolves zamani, alafu na pia Ole Gunnar Solskjaer. Nafikiri wakati wake aondoke ili kwamba timu hii ipate kocha mwingine mpya ambaye ataanza kuipanga sasa haswa katika mechi za round 2 kuanzia mwisho wa Disemba ama Januari pale. Very well. Tuzungumzie Champions League matches za this week, ni kueleze zile kubwa kubwa msikilizaji, na ni kwamba kwanza kabisa kutakuwa na game ya Dynamo Kiev na Barcelona hapo kesho usiku. Bayern Munich na Benfica pia itakuwa kubwa. Group F, Atalanta itakaribisha Manchester United. Nyingine kali sana ni ya Group H, Malmo FF na Chelsea, alafu Juventus versus Zenit St Petersburg. Hizo ni za kesho. Alafu kesho kutwa Man City na Club Brugge, alafu Leipzig ikaribishe Paris Saint-Germain ya Lionel Messi, AC Milan na FC Porto, Liverpool na Atletico Madrid, alafu utakuwa na Borussia Dortmund versus Ajax Amsterdam, bila kusahau Real Madrid ikikaribisha Shakhtar Donetsk ya kule Ukraine, na kutakuwa na Sheriff Tiraspol ikikaribisha Inter Milan. Mtazamo wako wa kijumla kuhusu michuano ya Champions League this week? Hii week unajua ni do or die. Na kila match kinatokea mara hii kwa mara ya kwanza, ni kwamba ukimaliza namba 3 kwenye group. Wajua zamani ulikuwa ukimaliza 3 una drop direct kwenda Europa League. Round hii ni kwamba ukimaliza 3 bado uta drop, lakini utaenda playoff kwanza. Utaenda kucheza playoff na mtu ambaye ametoka Europa Conference. Okay. Nambari 2 kwenye Europa Conference anacheza na nambari 3 kutoka Europa Champions League. Alafu atakayeshinda ndio sasa ataingia Europa League. Kwa hivyo kazi ni ngumu, kwa hivyo wale ambao wanacheza itabidi wajitume wamalize ile nafasi ya kwanza ama ya pili. La sivyo waanze safari ndefu sana. Maana ukiangalia kwa mfano Man kwenda Atalanta nchini Italia itakuwa ni mechi ngumu, mechi ya mwisho wali struggle sana ndio kuipiga Atalanta wakihitaji Ronaldo kuwaokoa. Lakini mechi ya ambao wanacheza away itakuwa ni ngumu. Alafu mechi kubwa ambayo mimi natarajia ni mechi kati ya Liverpool dhidi ya Atletico Anfield, alafu na mechi ya Dortmund na Ajax. Very mechi mbili kubwa sana wiki hii. Mwisho kabisa utuke unapondoka, kijana Christian Eriksen, Inter Milan imesema kwamba hataweza kucheza tena, kuichezea tena. Kumbuka kijana huyu alipata mshtuko wa moyo akiwa katika Euro za 2020, yani ambazo zilichezwa mwaka huu. Ndio mwisho wa taaluma yake hii. Wajua ndio klabu ifike mahali pa kufanya uamuzi kama huo, lazima imeshauriana na wale matabibu wake, daktari wake wa kibinafsi kwa muda, na imethibitika kwamba hatacheza tena. Na unajua kwamba masuala ya au maradhi ya moyo mara nyingi huwa yanachukuliwa serious sana na mataifa mengi ya bara Ulaya, si kama huku kwetu Afrika. Kwa hivyo nakuta kwamba baada ya collapse katika mechi ya kichezea timu ya taifa ya Denmark,
imedhibitika kwamba hatacheza. Kumaanisha kwamba sasa itabidi wamrelease. Au anafanya masuala mengine. Kwa hivyo atalazimika kustaafu na kujiunga na masuala mengine. Asante. Asante Utuke. Asante kwa kutambua masuala ya sporti. Natumai kwamba msikilizaji sasa tumekuweka sawa na uko sawa. Ndio wakati wa taarifa ya habari, lakini kwanza tumtafute mshindi. Asante sana Dismas Utuke. Tuko pamoja.